Story time ndani ya AD Voice TV, niti mimi Abdul Danger. Basi leo tutakuwa moja kwa moja na Baker Flavor, tukwenda kupiga naye ma story, tutakuwa online moja kwa moja au sio? Karibu na uendelee na CC. Hello. Yeah. Ni aje brother? Safi ni aje? Safi ni mtangazaji wa AD Voice TV Abdul. Kwanza tupige story mbili tatu hapa kuhusiana na kazi. Na kusikia maana kutupiga tu. Yeah. Moja, watu wengi wanataka kufahamu ni mipangilio ipi ambayo unayo mwaka huu, maana kimya sana siku hizi. Kwanza kusema nipo kimya, nakosea, sipo kimya. Na mnadhani ni project yangu ya mwisho kuitoa imetoka February 2020. Yeah. Umetoa wimbo wa mwisho unaitwa Bahati Mbaya. Lakini mipango ya mwaka huu 2021 ni album. Nadhani nilikuwa nikiongea sana kwenye nyimbo kwamba nakuja na album 2021 album. Ilikuwa itoke 2020 lakini kuna mambo yalikuwa yameenda long kidogo tukashindwa, lakini 2021 nadhani mpaka Januari inaisha, mwishoni mwa Januari au February. Yeah. Tutatoa album. Okay. Vizuri. Kwa hiyo watu wakae tayari kusubiri album inakuja. Okay. Vipi kuhusiana na ile show yako ambayo umefanya mwishoni mwa mwaka, ile ya Morogoro? Unaweza kuzungumziaje Beka? Ni show nzuri. Show nzuri. Watu wamepata, tumeshirikiana vizuri. Maandalizi yalikuwa mazuri, watu wamejaa wengi, wameenjoy. Kwa hiyo ni show nzuri, kwa kuzungumzia kufanya show kubwa yenye watu wengi mwishoni mwa mwaka. Sio kitu rahisi. Ona hiyo kitu rahisi. Kwa hiyo ni show nzuri kwa watu wameenjoy, wamefurahi. Ndio kitu ambacho napenda. Msanii wote anapenda kufanya show na watu. Basi watu wapende show, enjoy. Oh, ni good. Kuna swala ambalo lipo sana siku hizi mitandaoni, labda kuhusiana na mahusiano ya mke wako wewe na Patrick. Vipi hilo swala, una lilichukuliaje? Hilo swala lishaisha kitambo. Nadhani mwenyewe alishafanywa interview akaongea kwamba wale ni wana project, hamna mahusiano yote, wana project na project yenyewe nadhani ishaanza kuoka Januari, wana movie kama siri wanaigiza inaitwa Pazia. Nishaanza kuruka sasa hiyo. Ni story tu. Ah. Kuhusiana na akaunti zako zilizofungiwa vipi? Nimerudi rote, nashukuru alhamdulillah, nimerudi. Akaunti na watu wamepambana. Yeah. Maana IT wamepambana, lakini pia YouTube wenyewe wametusaidia, zimerudi. Ah. Ngoma ya Geto alokushirikisha vipi? Inapangiliwaje? Nani? Geto. Geto ndo nani? Kwa ni hauna kolabo yote siku hizi au? Sina kolabo mimi. Oh, basi poa, yani itakuwa ni wrong. Na swala ambalo lipo, mke wako wewe ni mzuri sana na yupo kwenye top 3 ya wanawake wazuri wa wasanii. Swala hili wewe lipo vipi kwako? Swala zuri, yuko namba moja kwenye wanawake wa wasanii wazuri. Yeye yuko namba moja na kwao ni kitu kizuri. Haikupi tabu hii? Huenda unahisi kuwa ipo siku labda anaweza aka ikawa vile akakuvimbia? Kwa nini anivimbie? Hawezi kuvimba. Okay, vizuri. Vipi kuhusiana na washikaji zako wa ya Moto Bendi, mpaka leo hii wanakupa support au? Wanapeana support fresh kabisa. Hamna la kuvimbiana. Yeah. Ni good. Hamna noma. Tumefurahi kwa haya machache, na kwa wakati mwingine utafurahi tukiwa pamoja nawe Beka. Hamna noma. Asante. Apo.
Story ni kama hivyo ulivyosikia pamoja na mkali wako Peka Flavor from Tanzania. Bongo Flavor Music. Niite mimi Abdul Dangerous. Yeah, endelea kwenye AD Voice TV utaburudika vya kutosha usio. Kaa kijanja maana sisi ndo wajanja. Wahuni tulianzisha uhuni mjini au sio?